atuna do, atuna pesa. What did you do? Wait, babe, demu cheze kama wewe. Nisaidi na 500 tafadhali. Nakuuliza, unaongea na mimi ama unaongea na yeye? Wewe, sasa mbona napiga makelele? Mbona ni advocate wako? Ama umekuja na Attorney General? Hata na tuwezi bai. Hata la. Sipia mtu za leo. Kwa nini sio yake wewe? Acha go babe. Na by the way, wewe sasa kupigia mkuja kwa kudu. Sija kupigia? Sasa. Sija kupigia, umekuja kwa kufanya nini? Zii, ini ya kushoot. Si unisema ini ya kupasi ndo ya kushoot, Niki. Walimu waka kuna shida. Mimi ndo mwanafunzi ya masoni na kuget. Sisa tupitigeu, ndani kufidisha vizuri. Hapana, niko sawa, nida kushinda. Because ini ya kupasi, ini ya kushoot, ini ya kublock, na ini ya front. Saa, tuwezi. Vili umekwa gani kwa saa, tuwezi. Beba, acha ujinga. Ujarada kimemesema. Nini sasa? Si, acha kukuonyesha mimi nitakuwa una control pad. Na usikie vizuri. Sasa ushaniambia nisha get. Bado ja get. Sasa sikia kenye pro anasema. Sikia kenye bado. Mwenye alifungwa last week. Sikia kenye kazi anasema. Brayo alipigwa.
Sasa mbona anachatisha hivi? Akona collaboration sana. Jumini mishita yake jam. Kazi yako ni kukupa. Nakupea na time. Kwani PS ni leisha. Kwani kesi kusa PS? Alipeleka out nini? Ulikuwa out nini? Wecheki chill. Out nini? Ona nini? Ona nini? Ona nini? Undaka tu wachane. Undaka tu wachane ni mkujia. Kwa kambia. Atuna do. Atuna pesa. Wezi jikuwa. Wezi jikuwa. Misi kujui. Wait, babe, demonstrate kama wewe. Nisaidie na 500 tafadhali. Unaweza uongea na mimi ama unaongea na yeye? Wewe, sasa mbona anapiga makelele? Kwani mimi advocate wako? Wewe kazi yako ni. Ama umekuja na Tony General? Hata na tu wewe bye. Hata la. Sipia sipia msta leo. Kwa nini acha niamke wewe? Acha niamke. Acha go babe. Acha. Acha kuta. Na by the way, na by the way, wewe sasa kupigia mkuja kwa kudu. Sita kupigia? Acha kupigia, umekuja kwa kufanya nini? Wewe umeleta nini? Mimi nakuja kadu huku, amekuja kufanya nini? Umeleta demu yako akatiwe. Ah, umeleta demu yako akatiwe. Acha ufala wewe. Ah, hizi ni gani? Eh, tuli it's over. Ni si ndomo, ni si azirushwa hivyo. Wanaume wewe. Brayo. Eh, bueno. Correcto.